ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. تعزى وكم سيفونكم شكور الله تبارك وتعالى. صلاة وسلام zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeye na alize na sahaba zake kiram, na waislamu wote watoje kubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ilahi, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, mnayo kumbukumbu ya aya tuliyosimamia kwayo? Naam, mnayo kumbukumbu ya aya ambayo tuliyosimamia kwayo? Haya, kwa hivyo leo nimekuandalieni ni katika surati al-Baqara ile ile aya ya 26. Alafu program insha Allah tutakwenda kama kawaida, aya ya 26 suratul Baqara. Tukashaipita tukashaipita, tizama kitabu chako. Naam, kauli ya Allah tabaraka wa taala, inna Allah la yastahyi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kauli ya Allah anatueleza, inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudhillu bihi kathira ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. آيات يا 26 ndio takayo kwanza kuandaa mazingira kwayo katika siku yetu hii ya leo. Kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi tafsiri al-Qur'an al-Karim tunakwenda, wanatuambia inna Allah jalla jalaluhu la yastahyi min darbil amthali bima shaa, hakika Allah hana cha kumziwia. La yastahyi, la yastahyi, la yakhsha, haokopi kupigia mfano kwa lolote lile analolitaka, hakuna cha kumziwia Allah. Ndiye mfalme, ndugu zangu, anasema atakavyo na anatenda atakavyo. Fayadribu almathala
bilbauda. Hufikia akapiga mfano kuhusu mbu. Albauda, mbu. Fama faukaha fil kibari au kitu zaidi ya mbu kwa ukubwa au dunaha fi sighar au chini ya mbu kwa udogo. Tunakwenda sawa hapo jamani? Zaidi ya mbu kwa ukubwa, kwa mfano tembo, katika vitu vikubwa vikubwa, viumbe vikubwa alivyoviumba Allah, kwa mfano baleni, kwa Kiswahili inaitwaje? Nyangumi. Kiswahili ni hatari. Baleni metri 36 za urefu, 18 largeur. Wewe mnasemaje? Jino lake limoja linaitwa fano, wanaita mnaita nyinyi wa Faransa. Jino lake linapima metri 6. Mwema nasemaje? Yaani ukikuta kwenye imekufa ukotaka uile vizuri inabidi utoboe tundu afu wewe ni nyumba yako sasa. Unaishi humo humo tu ni kumagwa, unabegua tu kwenye mbavu lako. Unaishi humo humo. Allah ni mfalme. A antum ashaddu khalqan ami samaa banaha. Istifhamu ya nguvu hiyo. Allah anatuuliza si binadamu wenye kujitiatia juu na kibri na nini? Hivi mwe mnaona? A antum ashaddu khalqan, umbile lenu la ajabu ami samaa au mbingu ambayo tumeiumba. Rafaa samkaha fasawaha. Allah anatangaza ukubwa wake kupitia viumbe vyake. Kwa hivyo Allah anatuambia, ndio anatuambia katika tafsiri hapo, fama faukaha fil kibari. Allah anaumba vingine viumbe zaidi ya mbu kwa ukubwa au dunaha fi sighar au zaidi ya mbu kwa udogo. Neno zaidi linatumika lile lile tu, zaidi kwa ukubwa na zaidi kwa nini? Kwa udogo. Kwa mfano kiumbe zaidi ya chini ya mbu, kisulila. Kingine sisimizi, ndo hao hao tu. Kiroboto, chawa, torotoro, ndo kiroboto hicho. Chini, lakini pana kingine zaidi ya hicho. Naam, eti? Bule mdogo mdogo. Bule unanata kunguo mtu. Butitiri. Zaidi ya butitiri na bakteria, sida, syndrome inventé pour déranger les amoureux, sida. Dunia natikisika na kitu kenye kaonekana covid, coronavirus, kwa macho haonekana lakini dunia inatikiswa. Inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan. Kama Allah hakuna cha kumziwia, wala haokopi Allah, wala hasikii haya kupiga mfano mbu au zaidi ya mbu kwa ukubwa au kupiga mfano zaidi ya mbu kwa udogo. Allahu akbar. Wanasu amama hadha nawani. Na watu kwa huyu mfano wa Allah wamegawanyika sehemu mbili. Ya Rabbi,
مؤمنون وكافرون watu katika mfano ala na upigo amegawanyika sehemu mbili kuna waaminifu na wanani na makafiri fa amal mu'minun ama waaminifu ndugu yangu ndugu zangu fayusaddiquna wa wanasadikisha ila anayesema Allah swadakta wayalamuna anna min wara'i darbil mathali na wanajua ya kwamba nyuma ya huyo mfano ambao Allah kaupiga wayalamuna anna min wara'i darbil mathali biha hikmatan wanajua kwamba kwa huyo nyuma ya mfano pana hikma kubwa wakaijua wenye kuijua na wengine wasifanyije wasijui hiyo hikma tutaisikia kwenye sherehe huko hao ni waaminifu wa amma alkafirun ama makafiri fayatasaaluna ala sabilil istihza ama makafiri wakisikia mifano kama vile hiyo wanaulizana katika njia za kibei sketi eti usbi imbo Allah na ukubwa wake anaweza kuzungumzia mtu ajabu ajabu imbu yatasaaluna ala sabili madha alistihza wanaulizana katika njia ya kukebehi hakuna wewe maneno yake Muhammad ametunga yeye mwenyewe hayo sio kweli fayatasaaluna ala sabili alistihzai an sababi darbillahi alamthali bihadhihi almakhluqati alhatira wanaulizana kwa kibei wao wenyewe kwa wenyewe sababu gani anaweza kumpelekea Allah apigie mifano katika hivi viumbe dhalili almakhluqat alhatira viumbe dhalili viumbe duni kalbaud kama vile mbu wa dhubab aya nyingine Allah anapigia mfano nzi wal ankabut aya nyingine Allah anapigia mfano tande tano sasa makafiri wanashangaa lakini hasemeshina kama ukweli hivi Allah na ukubwa wake azungumzie vitu kwa hivyo oh sijui mara nzi mara sijui tande tande mara sijui sio maneno ya Allah hayo makafiri wanapinga kwa hiyo mifano wa ghairiha na vinginevyo ambavyo Allah kapigia mifano fayatil jawabu min Allah kwa hivyo likaja jibu kutoka kwa nani kwa Allah inna fi hadhihi al-amthal hakika katika hii mifano tunayoipiga ndani ya Qur'ani hidayatin pana ndani yake mwongozo wa taujihatin pana ndani yake mwelekezo wa ihtibaran linnas na ndani yake mna mtihani kwa watu kwenye mtihani ni wa nani mwongozo kwa wanani kwa waaminifu jamani na mtihani kwa wanani kwa makafiri. Naam. Faminhum miongoni mwa binadamu mayudilluhumullahu bihadhihi al-amthal. Allah anawapoteza, sikiliza hiyo lugha. Na miongoni mwa hao watu kuna wale ambao Allah anawapoteza. Sikusahau hapo. Allah anafanyaje? Anawapoteza. Kupitia hii mifano bihadhi al-amthal kwa nini lakini li'iradihim an tadabburiha Allah anawapoteza kwa kule kupuuza kwao kuichunguza kuifanyia fikra Allah anawapoteza wahum kathirun na hao ni wengi sana Allah tukinge kwa miongoni mwa hao. Wa minhum na wengine mayahdihim bisababin mayahdihim na wengine Allah anawaongoza kundi ngapi jamani?
Kundi la kwanza Allah anafanyaje? Anawapoteza. Kwa nini? Kwa kupuuza kwao. Na kundi la pili Allah anafanyaje? Anawaongoza bisababi ti'adhihim biha, kwa sababu ya kuwaidhika kwao kupitia hiyo mifano, kwa sababu ya kupata kwao mawaidha kupitia hiyo nini, hiyo mifano. Allah anawaongoza. Wa hum kathirun, na hao vile vile ni wengi. Allah tunamwomba atujalie miongoni mwa hao. Wala yudillu illa man kana mustahiqan lidhalali, na Allah hampotezi yeyote isipokuwa yule ambaye anayestahili kupotezwa. Anayestahili kupotea huyo Allah anampoteza. Mtu unaonyeshwa mifano wazi, ukweli uliokuwa wazi, alafu unapinga, unataka Allah afanye nini? Maadamu ameifunga roho yako, fanadharuhum fi tughyanihim yamahu, tunawaachia huko huko watangetange. Wakulaumiwa nani hapa? Nani wakulaumiwa, Allah au huyo mwanadamu? Na mbona mnasema kwa oga? Mwanadamu kapewa mifano ya wazi. Nabii anafanya muujiza, mtu anaona kwa macho, kisha anapinga. Unataka Allah afanyeje? Mpaka amtumie malaika amkamate kwa mashati, ingia msikitini? Mtu kafunga mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, na mazuri yote yanayopatikana ndani ya Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani anaheba msikiti. Allah afanyeje jamani? Atume malaika wamkamate kwa nguvu? Haiwezekani. Allah anakusukumia huko huko, nenda wewe, haufai kabisa. Wa humul kharijuna an ta'atihi, na hao wenye kustahili kupotea ni wale waliotoka chini ya twaa ya kumtii nani? Allah. Kwa mfano kal munafiqina, kama vile wanafiki. Hiyo ni programu ya kitabu chetu. Twende kwenye sherehe, tusikie faida ya kitabu chetu Qur'ani. Ndugu zangu, inna Allah la yastahi, hakika Allah mtukufu hakuna cha kumziwia, hasikii haya, haokopi kupiga mfano kwa jambo lolote. Sababu ya kuteremka hii aya, ndugu zangu, Abdullah ibn Abbas, muhenga wa tafsiri ya Qur'an, ndiye anatuambia, lamma daraba Allahu mathala dhubabi, Allah alipopigia mfano wa nzi katika surati al-Hajj aya 73. Suratul Hajj aya 70 na ngapi? Na tatu. Aya Allah anapigia mfano wa nzi. Sikiliza huyu mfano. Ya ayuha nas, enyi watu, duriba mathalun fastami'u la, umepigwa mfano, kaeni makini muusikilize. Yani tunaandaliwa jamani, kabla hajaelezwa watu wawe tayari. Duriba mathalun, umepigwa mfano, fastami'u la, kaeni makini muusikilize. Mfano gani? Innal ladhina tad'una min dunillah, Allah anawaelekea washirikina, hakika wale mnaoabudu kinyume cha Allah, lan yakhluqu dhubaban, hawana uwezo wa kuumba nzi. Yani masanamu yenu, walikuwa katika Al-Kaaba pako masanamu 360. Hey jamani, kwa Mungu 360 wote? Allah anawafedhesha au wote hao hawawezi wakaumba nzi. Mimi kila mara nikifika hapa, ndugu zangu, nafikaga nakumbuka masomo yetu tunayosoma sisi huko Afrika. Hivi tangio tusomeage Burundi, kwa nini hatuwezi kutengeneza hata msumari? Eh jamani, kwani Burundi hatusomi? Semeni jamani, tunasoma.
msumari. Aya basi kibiriti. Kikwasa, sindano. Sasa tunasoma nini? Lakini kila siku tunaamka tunaenda wapi? Kumasomo. Kibiriti mpaka tukomande. Shindano mpaka sitoke. Sasa mwewe wasomi jamani, kaeni chini, walidanganywa. Tulipangiwa programu ya nini shirika la masomo linaitwaje? Na nitoka lile. UNESCO. Wale walikaa chini matoahuti wakatazama Waafrika, tukapangiwa programu. Tazama makae ya mtoto wa somo la tatu yanajasha koshi. Makae mkakato hivi. Yaani wewe mzazi ukiwa na watoto watano siku ya kufungua masomo unaenda kurangua makae. Sijui nini, geography, histoire, tida di milio, zilime, vurugu. Wana wasa ulaya ndokso wanasomaga. Haa, wana uyo mda. Katoto wanakatisema kangali kadogo, waka nazoya vitu ya kuchora chora. Wanakapeleka huko huko, anatokia kuwa mchoraji wa kutegemewa duniani. Aka kanazoea kukimbia huko huko. Yani mtu na kipaji chake kuanzia chini, wanakishindikiza. Sisi huku tunazolewa. Mwanafunzi anasoma sekondari. Kaeza sanfeye tano. Anatakiwa afanye etide mwisho wa mwaka. Wote somaji. Sanfeye tano. Naona mtoto mimi nakumbuka tukao tunasoma. Wakati wa kufanya etide unaleta basen unaweka maji miguu. Unaweka maji ndio unafanya etide eti juice sinzi. Mpaka ilifikia pale kwa university ile masomo ya sekondari ya Ngozi. Don Bosco. Mwanafunza mifanya etide ya hatari. Wamefanya exami ya kwanza ili sawa natoka kufanya exami ya pili kupumzika mshamba la kahawa. Usingizu kampeleka. Lishtuka washa maliza exami. Matatizo. Hakuna vitu vya hivi. Tunadanganywa. Tutasomaga lakini kibiriti. Tunawatafuta. Shindano. Tunawatafuta. Sio fasi yangu huko ndugu zangu. Lakini inatia uchungu. Palitokea kijana ketu hapa Burundi kule Gitega, kakatengeneza radio. Nakumbuka? Tengeneza radio. Kanaika kule unganishe mi masinga na nini funga na mipira. Isamirizi muriko Buruviriza, isamirizi Samira na Igitega. Aliendaga wapi mpo? Santras. Kama alikufa. Kama viliendekaje? Kuna mwenye na habari yake? Naam. Hai, unasema? Bana mwingine anatengeneza karte simu. Si Yesu. Ndio huyo huyo. Hawajamfunga hivi. Na tatizo sasa tuko nalo sisi wa Afrika. Akifanya kitu cha hivyo, tunamfunga. Yaani jamani, ishi zetu zinaenda kinyume nyume. Unafungwa shehe. Rabona. Ndani. Ujeremani pana katoto kadogo miaka 18 kijana alitripote kompyuta yake mpaka akajua kode ya rais wao. Akitaka kusafiri, kabla hajasafiri kijana anatoa matangazo, tarehe fulani mwezi fulani rais atasafiri fasi fulani. Walichanganyikiwa Ujeremani inchi nzima. Sisi habari zinatoka wapi? Walitafuta vile vizema pengu na vipara. Kwa teknolojia vimesha, ndo tafuteni hii siri na vujia wapi. Ndo walienda, walifanya miezi, wanaenda wanafata, mpaka wakazingira nyumba kwenye ikumeti, bila shaka vinatokea umu. Kuta kuingia mwa, naleta wa soda na nini, pana kwa kijana miaka 18. Wakati, we, nani mwenye yuko munda, nchakuna mwingine ni mimi mwenyewe. Tuambia mwenye kumande ya hakuna mze mimi naishi mimi mwenyewe. Wakaulizo wazazi wake, sima naishi mwenye. Wazazi wakaingia ndani. Kompyuta ndo cha kwanza. Kuta kutema hivi, Hivi ulibijuaje? Sasa sikusoma.
nimefanya utafiti nikaviona. Wewe ndio ulikuwa na yeye sinaham. Kwa nini ni uko unafanya hivyo? Mimi nilikuwa naona ni kawaida tu. Dakika 18. Kijana, toa tangazo, rais atasafiri. Serikali nzima iliwaitisha wazazi kawaambia huyu mtoto sio wenu, ni mtoto wa serikali anapeleka. Mwe mtakuwa mnahitaji, mtakuwa mnaomba tu mnapewa. Lakini huyu tunampeleka. Kwenda kumfunga. Matatizo. Turudi mkisomo chetu kwenye imani ndugu zangu. Ena. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Tumesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ilivyo Allah alipopigia mfano kuhusu nzi. Tumesema surati al-Hajj aya ngapi? Ya 73. Allah anawaambia washirikina mmepigiwa mfano, watu wote mmepigiwa mfano, usikilizeni. Anawaelekea washirikina, hakika vile mnavyoviabudu kinyume cha Allah haviwezi kuumba hata nini? Nzi na udogo wake, kisha Allah kaweka fedhea mbaya, walau ishtama ulahu, japo hiyo miungu yote ijikusanye wasaidizane, hapana umoja umoja, yote 360 waende fasi moja, wewe kaumbe mguu, wewe kaumbe mkono, wewe kaumbe hiki, mbu. Allah anasema hawawezi. Sio hayo tu, wa yasrubuhumu dhubabu shay'an, hata ikifikia zile zawadi watu wanatambikia, wanaweka kabakuli kakwemo mboga, nyama mle na nini, wanawekea eti wa babu zao. Allah anasema inzi ikija ikidokoa pale kamnofu, hakuna cha babu mwenye ataiziwia yuko. Ikija kuchukua mnofu wa zile, kwa zile sanamu, kuna sanamu itaifukuza. Allah anasema wa yasrubuhumu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, haviwezi kujitetea. Dhaifa talib wal matlub, ni dhaifu mwenye kuomba na mwenye kuomba. Kwa hivyo ndugu zangu, ilipoteremka hii aya na aya nyingine katika surati Al-Ankabut aya 41, Allah anasema mathalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabut, mfano wa watu waliowafanya wengine kinyume cha Allah kuwa ndio walinzi wao, hawa ni mfano wa nyumba ya tandetande. Ukisikiza mifano yote miwili, Allah anawapigia washirikina, au sio jamani? Nzi washirikina, tandetande washirikina, mfano wa nyumba ya tandetande. Mvua ikipiga inaroana, jua likiwaka linamwakia, upepo ukija inasambuka, ndo zile hizo watu wanavaza. Unaotana mtu mzima ana taa haya. Washirikina wote ni virofa, vichwa mai kabisa, mbumbumbu. Ndio maana wale wanani wanawafanyaga maajabu, wanawachukulia haja kubwa wa binadamu iliyokaushwa, wanaisaga kisha anaweka moka sukari, afa anambia utakuwa unalamba asubuhi na saa 6 na jioni, nenda we kafe. Mtu anakuwa analala wewe unajua unalamba vitu. Wakikusamee basi watachukua manyoa ya kanjwinjwi, makucha ya kijorowe, bawa la kimende, wanavikunja kunja vyote, wanakwambia utavaa, itakukinga shirikina. Ndiye Allah anawapigia mifano. Sasa zilipoteremka hizi aya, ndo washirikina wakapiga kilele, wakasema nisikie mifano. Allah na ukubwa wake anaweza kuzungumzia nzi, azungumzie tande tande, siku tazifikia hizi aya tutazisherehesha, utashangaa. Leo ni siku ya mbu, au sio jamani? Wakao wanashangaa, wanasema haiwezekani Allah apigie mfano hivyo. Ndo Allah akawajibu, ikateremka hii aya, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan. Allah akawateremsha. Mwesi mnashangaa kwa inzi na tande tande, si ndio mnashangaa eh? Tande tande na nzi na mbu, chapa kikubwa.
tande tande na nzi na imbu chao pigi kubwa jamaa tande tande inzi na mbu inzi sasa Allah anambia wewe mnashangaa kwa hivyo akawateremsha sasa Allah hakuna cha kumzuia acha tande tande acha nzi hata imbu Allah anafanyaje anaipigia mfano kwa hivyo sababu ya kuteremka hizo aya ndio hiyo Allah kaanza inna Allah la yastahi hakika Allah hasiki haya hakuna cha kumziwia sikiliza ile neno abara Allah bil haya ani tarki faida nzuri sana li anna tarka min thamaratil haya Allah amezungumzia haya katika njia ya kuacha hakika Allah hasiki haya kupiga mfano yani hawezi akaacha kupiga nini mfano kwa nini imeambatanishwa haya na kuacha kwa kuwa ne, kitendo cha kuacha ni matunda ya haya kimya nisikie jamani watu wengi yani mtu anataka kufanya kitu lakini kwa haya anafanyaje anakiacha ndio maana leo makafiri wanapigana kutuvua nini haya jua kishakuvua haya mtume anasemaje illa mtastahi fasna ma shiita kama wewe hauna haya basi utafanya unacho kitaka utafanya ndio unaona kijana anavusha kwa lugha ya vijana hiyo anavusha binti uani baba na mama wako pale anampanga kule wewe ukifika tu pale watolee salamu watandike salamu toka salamu aleikum wazazi wa alaikum salaam anaingia na chumbani kukosekana nini haya lakini kuna mwingine ameshaazimia kufanya maasi kumuona baba na mama yana baba yako pale uani tusubiri wanasubiri mpaka binti kwao wanampigia simu wewe uko wapi nakuja ndio mimi najedea kwa hivyo haya imeingia kati dhambi ya kufanyika au sio jamani الله اكبر تزاما الغزان ومن استحيا من فعل شيء تركه na kila mara mwenye kusikia haya kufanya jambo huwa analiacha inna allah la yastahi na haya ndugu zangu ni pale ambapo ana kitu ambacho kinakutia aibu kinakutia aibu lakini tazama mfano mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwoa bibi Zainab mkewe Zainab bintu Jahsh radhiyallahu anha mtume akafanya walima kubwa sana maswahaba wakaja kwa mtume wakakaa wakasherehekea baada ya walima wakakaa wakaanza kupiga story inaisha walikuwa wanampenda sana mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani hawataki kutoka karibu yake lakini mtume ni baba harusi Mama harusi iko ndani anamsubiri. Wao wakapiga story. Allah akatuambiaje katika surati Al-Ahzab aya 53. Inna dhalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahi minkum. Hilo jambo la story mko mnapiga lilikuwa linamuudhi mtume. Lakini anakusikilieni nini? Haya, kuambia bana mwendeni. Mtume anasikia haya anakufa kimya kimya tu sallallahu alayka ya rasulullah fayastahi minkum anasikia haya Allah kamaagiza Jibril kutoka juu ya mbingu zote saba nenda kwa wafahamishi wa Islam wafanyeje watoke Allah fayastahi minkum mtume anakusikilieni haya والله لا يستحي من الحق اما الله ikibidi kueleza haki hakuna habari za haya jamani mmeshakula sawa kwaherini kwa hivyo tukafunzwa adabu ya walima watu wakimaliza kula wafanyeje waondoke baba harusi na mama harusi wanasubiriana kila mmoja sio mkae hapo ndo naona balafa alafu ikatoka hapo ikaenda kwa maanza kula shekhe nawa kwaheri
aya inatuonyesha kwamba Allah akibidi kueleza hakuna habari za haya. Na kuna wakati walamma jaat ummu salamata, wana wakina mama, alikuja ummu salama, kina mama wa Madina hawa, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu mama yake na Anas ibn Malik, kaja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaulizwa, anataka kumuuliza. Kabla ya kuuliza ulizo, akatengeneza mazingira yeye mwenyewe mwana mama, anambia Rasulullah, inna Allah la yastahi min alhaqi, anaandaa mazingira, ya Rasulullah, hakika Allah hasikii haya kueleza nini haki. Sahabia anamwambia nani? Mtume. Sikiliza ulizo sasa lililokuja nyuma. Hal ala almar'ati min ghusli idha hiya talamat, je, hivi mwanamke akijiotea na yata lazimika kukoga? Ulizo mzigo au sio jamani? Maki ni la ndani hilo, sio ulizo la nje, ile ulizo la ndani. Kwanza anaandaa mazingira, Allah siki haya. Acha sunan al-mashayikh wallahi, wale sio mashehe wale. Kwa mama mwanamke anamuuliza maulizo ya hatari, yale sio kuuliza mwanaume. Mtume huyu ni mwanamke, watu wengi wako na ukisikia wewe tena usikie tena shaka mjibu, unataka nifanyaje? Mimi kuna vingine nikizungumzia masala kama vile haya, kuna mtu anashangaa eh, shee, naona bisemaga. Eti anashangaa. Unajua jibu langu? Mimi naambia acha kuvisema na ninavifanyaga. Asalamu alaykum. Mimi naendelea tu hapo. Mwembe kitaka mtuseme chini hata hapo. Sio kuvisema tu. Ah. Ndio yule mama anamuuliza Rasul sallallahu alayhi wa ali. Unajua fasi mtume alikuwa akiacha ni pale mwanamama amesisitiza. Kati ya mwanamama anakuwa mtume anamuuliza Rasulullah, damu nitajifanyia usafi aje? Mtume akamjibu, akasisa ikiwa hivi, mtume akajibu, akaendelea ikiwa hivi, akaona sasa huyu mama ameenda mbali zaidi. Ndio mtume akamuita nani? Mwana Aisha. Halima, kwa mwanachuoni mkubwa. Kwa maana asema shekhe jamani, inabidi wake zetu inabidi wasome. Na kuna mengine maulizo ni mke wako sasa ataenda kushirehesha. Kama akusoma hata ukimwambia hatojua namna ya kulibainisha. Au sio jamani? Juu kuna wakati mtu anajibu anakuja busuke sio kule muulizo wa chini. Sasa ikiwa hivi hivyo mimi ndio sijui. Macha tena nirudi huko. Itakuwa ni defile. Mtume akamkabidhi Aisha, Aisha akamweka akamwekea wazi. Sasa huyu mama anamuuliza Rasulullah, hivi mwana mama anaweza akaoga ikiwa atajiotea? Kana mtume akasema naam, idha ra'atil ma'a. Mtume akasema ndio, ikiwa ataona maji. Maji ya nini? Ya uzazi. Fadhahikat ummu Salama, ummu Salama akacheka. Faqalat atahtalimu almar'a, hivi mwanamke anaweza kujiotea kweli mpaka aone maji ya uzazi? Mtume akamwambia, akaweka mambo ya mambo ya bioloji wanakubali hata leo wasomi. Mtume akasema yule mama akamuuliza, naza mwanamama anaweza kujiotea yani mpaka aone maji? Mtume akamuuliza, fafima yushbihu hal waladu, kama angekuwa hana maji ingefikia gaje mtoto afanane na mama yake? Sio darasa letu la leo, wanasayansi mwendeni mkafanya utafiti. Anayazungumza karne za huko, karne ya saba, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hivyo inaonyesha kwa masala kuna kwa elimu, masala ya haya tunaweka wapi? Pembeni. Kuna kwa maasi tumsikilie nani? Allah haya. Na ndiye maana siku moja mtume alipitia swahaba mmoja kwa anamkemea ndugu yake. Hichi nacho kina bi haya haya. Bana watu wako na asili ya haya, si wako jamani? Yaani mtu apendi vitu vya kutizama na nini? Hata pakicho anawaka anajitokea. Wewe naye au watizama, watema fiwe aje? Hatimi waje bana. Sasa alikuwa anamkemea ndugu yake kwa ajili ya haya. Mtume alimwambia aje, dahu huu. Muache, fa innal haya min al-iman. Kwa kuwa haya ni katika nini? Ni katika iman. Ndio maana makafiri kupitia sinema wanatuvua haya. Sisi watu wazima wanatuwekea sinema za wanaume na wanawake wiko uchi. Haya inaondoka. Watoto wadogo wanawekea maesprit.
Eh, kikiri ile sinema kikuri kiriku. Eh, ni maesfri. Yaani watu wadogo wanawafundisha ushirikina. Sisi watu wakubwa wanatuvua haya. Juu anajua haya ikiondoka na imani haibaki. Na imani haibaki. Hizo ni fawaida tunazipata kwa ile neno inna Allaha la yastahi walhayau kulluhu khair, na haya ni khairi tupu ndugu zangu. Wa min al-iman, na ni katika iman. Wa min al-akhlaq al-mahmuda, na ni katika tabia zilizokuwa nzuri. Allati yajibu an yatahalla biha ar-rijalu wan nisaa, ambayo ni wajibu wanaume na wanawake tujipambe kwa hiyo tabia ya nini, ya haya ndugu zangu. Tumemaliza ile neno la kwanza, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Neno la kufuata ma ba'udatan. Allah haski haya kupigia mfano mbu. Zama hizo watu walikuwa wanaona kama imbu ni kitu ka kawaida. Imbu shekhe, acha. Kana sehemu tatu, ni kawaida ya vidudu vyote. Vinakuwa na sehemu tatu. Viko na tet, kisha na thorax na abdomino. Ah, mambo hayo. Yaani pana kichwa na hapa partikali kagumu kagumu na ule lutumbo lake. Si ndio sipanzi iko? Pana kichwa na kile kichapa katikati kigumu kidogo hivi, ndio pako kwa mikono na mabawa na miguu, alafu panakuwa na ule lutumbo luko huko nyuma. Ni sehemu tatu. Na mbu ni hivyo hivyo. Kichwa na kale kakitoka hapa katikati na uku. Lakini mbu haina mfupa. Mbu haina nini? Ndio maana Allah anatupenda. Ingekuwa na mifupa tungekuwa tunaumia mikono. Kuna mwana kapiga kwa asira. Mifupa ingekuingia. Au sio jamani? Lakini maadamu hakuna mfupa unasaga. Hiyo ni mbu shekhi. Alafu katika mambo ambayo Allah alikirimu mbu, imbo ndugu zangu, hata ikiwa mbali kupitia vile maanteni wake na kuaga nayo mkichwa, inajua kwenye msosi huko. Msosi wa imbo mnajua ni wana wakina sisi, yani kakomba zile anteni pa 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 kanafuta pumzi huko. Hilo ni moja. Alafu inaweza kutana watu wawili wamelala hapo. Allah aliipa uwezo mbu wa kujua kati ya hawa wawili nani msosi mzuri. Imbu sio kila mtu anakula. Ah, kuna wengine watu haisogelei. Wapi? Huyo ovyo. Ukitaka uyajue hayo, kuna siku watu wawili wamelala kitanda kimoja. Chumba kimoja. Mmoja anaamka asubuhi mabuto mwili mzima. Mwingine hana, amjaona gari. Bwana msiwio. Ah, mimi sijui lakini hata mimi sikusikia, sikusikia imbu na hakuna alama. Yaani wewe kwa imbu zero. Sina msema da, bwana wapi? Lakini kwenda kwa safi. Basi shekhe zinaita na wazee hapa. Tapigwa kuanzia kumiguu mpaka mkicho. Ashukuriwe Allah. Sasa kitu alichokizungumza Allah sio bure. Imbu shekhe kwa mbali inatofautisha. Lakini Allah kwa kutupenda si binadamu akaitia kiburi imbu. Yaani ikifika mbele ya kula inakutangazia kwamba imefika. Kibri. Oh. Kwa nini siji? Inanyata. Ifike. Inawe ingeweza au sio? Ingekuja pale pale. Nafika tu na demo. Wewe unashtuka umesha nani? Lakini nafika oh, ndio unakajitenga sasa hivi. Wewe njoo tu, wewe njoo tu. Imbu hiyo shekhi. Imbu ndugu zangu, wakati wa kuanza kuruka kwa muda mchache sana inazungushaga mabawa yake zaidi ya mara 500.
inaondoka zaidi ya mara 500 kwa muda mchache. Alafu jambo la maajabu katika ulimwengu wa mbu, wa assassin, wa uaji ni imbu ya mwanamke. Hakuna imbu ya wanaume inaumanaga. Hakuna. Imbu ya wanaume inakula vitu vingine, maji, nini, vingine vingine. Lakini mwanamke, wanaoke wana imbu imekufuatilia jua ni nani? Na waona hawa jamaa kiswa. Imbu inakuja kunyonya nini? Mbona mseme? Damu shekhe. Kunyonya damu ni imbu nani? Mwanamke. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa katika ulimwengu wa imbu, mbu ndio yenye madaraka, imbu mwanamke zidi ya mwanaume. Kwa kuwa yao ndio itahusika na malezi ya watoto. Na inapokuja kunyonya damu huku, ile damu inaisaidia kwa ajili ya kuandaa mayai tumboni, na ile damu itasaidia katika kukuza ule mtoto mungaliki mdogo. Kwa hivyo mwanamama analazimika kuweka maisha yake katika hali ya hatari. Imbu mwanaume haihusiki vyovyote. Huo ni ulimwengu wa imbu. Yaani chakula na malezi ni mwanamke. Kwa hivyo ikija kuchukua damu lazima itafautishe huku damu nzuri na damu mbaya. Jamani tukisema hivyo sio vile vyetu. Mimi sijui kama ni kwa jua ni watu tu wananichukia. Mimi na damu mbaya sio hiyo. Hiyo ni vitu umejichanganya wewe mwenyewe mwakili. Una tabia mbaya, sio damu mbaya. Geuza Kiswahili. Sasa watu wengi kuficha. Mimi nakwambia bana, mimi na damu mbaya ba. Kila fasi nikienda watu wananichukia. Ah, wakuchukii juu ya damu, wanakuchukia juu ya tabia. Acha kutuficha bana. Wewe imbu ikija na kupiga sawa sawa, juu najua una damu nzuri. Imbu ndugu zangu, kwa ajili ya imbu leo kuna viwanda vimetengenezwa duniani. Uongo kweli? Vya kutengeneza dawa za mbu na vya kutengeneza mustikeri. Yote hapo wanapiganisha nini? Imbu. Kwa ajili ya mbu mamilioni ya watu kila mwaka wanakufa. Na kwa ajili ya hiyo mbu kuna watu wanapata utajiri. Au sio? Kuna wenye kufa na wengine wanapata hela. Sasa wewe hata ile mistikiri yenyewe analetaka tukiivusha. Si watu Allah, duniani ni hatari. Kwa hivyo kitu alichokisema Allah sio bure, mna hikma ndani yake. Kama hujaijua wewe tulia tu utaifahamu. Lakini Allah kistaja kitu sio maskhara. Hiyo ni imbu ndugu zangu Waislamu, kamdudu kadogo kasio kuwa na mfupa lakini ulimwengu mzima unatikisika. Katika suala ambalo litakufanya hapa kwetu Buterere tukose kongamano, kuna mtu alileta suala la mbu. Akauliza Sheikh, wageni pale kwenye uwanja watasalimika na mbu? Wewe mnasemaje hapa kwenye uwanja au mle masomo au hapa msikitini au kule chini watasalimika? Hilo swala likatuchoma vichwa kidogo, lakini kaonekana hapa pana sifa zote za kufanywa nini, kongamano. Kwa hivyo tarehe 4, 5, 6 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 inshallah tutakuwa hapa inshallah, kongamano la kimataifa. Lakini mbu ndio mpaka sasa ndio tuko tunafikiria hivyo. Yaani kongamano linasumbuka kwa ajili ya kale kamjamaa hapa. Unaona mko mnachipiga piga eh? Ni kenyewe sha. Kenyewe sha. Ndio Allah anasema hakuna cha kumzuia kupigia mfano kuhusu nini? Kuhusu mbu. Au zaidi
ya mbu kwa ukubwa. Tumetoa mfano tukasema tembo, si ndio jamani? Tukasema na nini? Nyangumi. Baleni. Yani Allah. Mimi najua zaga hicho kitu cha 10m 36 kwa urefu na largeur 18. Estomaa yake ni apataje? Kinakula toni ngapi? Lakini hautosikia baleni imekufa na njaa, au sio? Ila binadamu mwenye kaistomaa kapata hivi. Kwa kujifanya ujuaji, walau nalala na njaa. Unapambana, pambana chanaume bwana. Unaenda huko mjini swata. Eh? Eba, acha niwae Buterere swata. Unaanza kupanga sasa na acha niwae kwa shangazi. Wewe unaingia tu hivi ndio anatoa masahani. Sero unaingia ndio anamaliza kwetu. Yeah! Ulizaliwa wakati wa njaa. Kiswahili cha kumliwaza hicho. Umelala njaa. Wala mtu unaikaa mwenyewe sasa wallahi. Eka ndabura. Ndio wallahi nalala na. Unashangaa. Kwa kujifanya wakili, lakini ndege haina shamba, haina account, ikitoka tu. Sisema kuku, ukifungulia mlango, pale pale mbele ya mlango, unaanza kan kan kan, pale pale mbele, wewe ukisema hivyo uone kitu. Ile yenyewe ikitoka inaanza kwa hapo. Huyo ni Allah. Inaondoka tumbo na kamatana na mgongo inarudi imeshiba. Kwa nini namtegemea nani? Allah. Sasa sisi leo badala kumtegemea Allah tunategemea sababu. Eh bana eh. Kama Waswahili walisema jisaidie, hata Mungu alisema watu bila woga. Eti hata Mungu alisema jisaidie na mimi nitakusaidie. Nimeandika msura gani? Wewe unasema Mungu. Lakini sawa, ni Mungu ndio kasema, sio Allah. Kwa hivyo Allah katika kuumba kwake, ndugu zangu, anavyo viumbe vikubwa vikubwa na anavyo viumbe vidogo vidogo, na vyote vimeumbwa na nani? Na Allah. Ndio anawaambia washirikina, ambieni ile miungu yenu waumbe mfano wa nzi nzi, na kama wameshindwa nzi na wateremshia basi mbu. Subutu. Ndiye Allah akasemaje? Fa amma alladhina amanu, ama kwa wale walioamini, fayalamuna annahu alhaq min rabbihim, wanajua kwamba ni ukweli kutoka kwa nani? Kwa Allah. Hatuna shaka, tunaamini. Lakini kwa wale waliokufuru ndio banakuwa shida. Fayakuluna madha arada Allahu bihadha mathala. Sasa Allah kupigia mfano imbu ndio anataka kutuambia nini? Lakini leo ameshaijua imbu ni nini. Leo kuna mwenye asiyejua imbu jamani? Nenda kwa mganga tu hapo uone watu wamelazwa kwa ajili ya malaria. Wewe unaza nini nani? Lakini Allah kwa huruma wake, ingekuwa imbu inapeleka damu ya sida kwa watu, mnasemaje? Imume mtu wa sida, ikikuuma na wewe naona kama mtu ana sida. Kitu gani kiliziwia hapo? Imemuuma mtu wa sida, inakuja kumuuma mwenye hana sida lakini haugui sida. Na imempulizia ile ile damu imetoka na ipuliza huku hivi. Kwa nini huyu haumwi? Ni amri ya Allah. Biishie hapo hapo tu. Ule bana ana vyake na huyu ana vyake. Bila hivyo madhara ya mbu duniani ingekuwa ni hatari. Ingekuwa ni hatari. Sasa kwa waaminifu, wao wanaamini, wanajua haya kayasema Allah, mna hikma iliyokuwa kubwa ya kutangaza uwezo wake, ya kuonyesha ukubwa wake. Ama makafiri badala ya kuamini, shaka zinapanda ndani ya nini? Ndani ya nafsi zao. Ndio Allah akasemaje? Yudhillu bihi kathira. Kwa hiyo mifano Allah wengi anawapoteza. Allah anafanyaje? Naona mnaogopa kusema hilo neno.
juu watu wengi wasema ti Allah anapoteza wanaona kama vile Allah tena apoteze. Sema yu Allah anasema anapoteza. Lakini kila siku tafsiri hawaishi kwenye aya moja. Ndiye maana pana kitabu kinaitwa Adwaul Bayan fi idai, ni mwanga wa kubainisha kata kuweka wazi tafsiri al-Qur'an bil Qur'an, yani Qur'ani yenyewe inajifasiri, na ndio daraja ya mwanzo ya tafsiri ya Qur'an. Kuna wakati unaikuta aya huku juu pana ulizo, mwisho Allah anaweka jibu. Itizame hii aya utaona hilo jambo. Allahu Akbar. Allah anasema wa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Ama walioamini wanajua kwamba ni ukweli kutoka kwa Mola wao. Wa amma alladhina kafaru, ama makafiri, fayakuluna madha arada Allah bihadha mathala. Wao wanaulizana Allah amekusudia nini katika kupigia mifano ya hivi. Yudhillu bihi kathira, Allah anawapoteza wengi. Wayahdi bihi kathira, na Allah anawaongoza wengi. Kwenye pako tatizo ni hapa kwenye kupoteza, si ndio? Sasa kama Allah amempoteza shehe, kwa nini tena atamwadhibu amuingize motoni? Maulizo ya watu wa falsafa. Allah keshampoteza kisha tena muingize motoni? Mwema mnasemaje? Na Allah ndo kafanyaje? Kampoteza. Jibu liko hapa hapa. Ametajwa kundi mbili, lakini aya ikamalizia inatoa jibu kundi ni moja. Yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira, lakini sikiliza mwisho, wa ma yudhillu bihi illa alfasikhin. Ila hawapotei isipokuwa wanani? Mafasiki. Mafasiki. Allah anatoa jibu. Yani wao ndani ya nafsi zao walikwisha amua kufanyaje? Kupotea. Allah akafua nafanyaje? Akawatupa huko. Ndiye maana watu wengi wanapenda kutupa mfano mara nyingi, na tunamalizia kwa hiyo mfano kati ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na Amr ibn Hisham laanatullahi alayhi, ambaye ni Abu Jahl. Hawa watu wawili, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua mwanzoni wa Uislamu, Allah nakuomba utie nguvu Uislamu kwa kusilimu mmoja kati ya hawa watu wawili. Jua alikuwa ni watu wenye kauli mjini. Umar ibn al-Khattab kwenye anapita sio maskhara. Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahl kwenye anapita sio maskhara. Rasul akawa anaomba dua Allah autie nguvu Islam, ingalao mmoja katika wawili aslim. Nani aliyeslim katika wawili? Umar ibn al-Khattab. Na mwingine akafa kafiri. Suala, kwani Allah alipendelea? Watu watatingisha kichwa hapo, mzee, sio masara. Mtume kaomba dua, Umar akaongoka, Amr ibn Hisham hakuongoka. Kwa nini? Tizama sasa katika sira yao. Umar ibn al-Khattab siku yake ya kuslim ametoka nyumbani kala kiapo, anaenda kumuua mtume. Ah, watu wanavuruga mjini, fujo fujo fujo. Eba bishi kenda anampanga, akutana soba mmoja njiani. Soba kamuuliza, mbona umesirika sana? Anamficha imani yake. Umar akasema, hii fujo ni Muhammad ametuletea, imepita kipibo bwana, mimi namtafuta. Yule akamwambia bwana, lakini kabla ya kwenda kumtafuta mtume, dada yako Aisha kwa Muislamu. He? Dada yangu? Umar akageuza behewa, kenda pako dada yake, kakuta kaka, yani mme na mke, dada yake na shemeji wa Umar wako wanasomeshwa Qur'ani. Umar yuko nje ya ua anasikia sauti humo ndani, Taha ma
أنزلنا عليك القرآن لتشقى. القرآن هي القرآن أما أسكليزا إمانينا نبيك كوني روحو أكا ينجي ملدان كو أسير بيتو غانيري بوفرير chumbani shi. Omar ilikuwa sio mchezo. Alikuwa na mkono shi. Sikuru yake ilikuwa sio kukimbia. Sio naikalia sikuru ya kukimbia tu. Dofre akimbia chumbani dadake akasimama. Nini ni kitu gani kimekuleta? Omar anambia, "Kitu gani kimenileta wewe? Wewe umeacha dini yetu ulishakuwa kwenye dini ya Muhammad." Anambia sasa ni kweli mimi nimeshaingia. Omar akamtia kofi dada yake. Inasemekana damu ikamtoka kidogo kwenye mdomo. Akaingiwa na ule huruma wa ukaka na udada. Akamwambia basi basi. Kisha akamwambia nipe na mimi tuone wenye mko na somo. Dada yake kwa moyo wa ushujaa akamwambia wewe utakayegusa Qur'ani na wewe ni kafiri. Huo ndio Uislamu huyo. Nenda kakoge. Omar. Kenda kakoga akarudi. Ndo akapewa sasa kusoma tu, kusoma tu, mambo yakabadilika. Naona mambo tamaa hapo hapo ndo yakabadilika. Ha, maneno mbona maneno mazuri hivi? Muhammad yuko wapi? Nende nikaslim tayari. Lakini Amr ibn Hisham yeye aliona zaidi ya hayo, amewaambia wafuasi wake, twende kwa Muhammad, nataka nimwaibishe mbele yenu. Wamechinja ngamia, akazoa ile haja kubwa. Unaona wakichinja ng'ombe pana kuaga vile mtu kama vile sombe sombe vile mayezi. Eh? Mayezi kwa Kiswahili hataria ile ile uchafu uchafu vinatoka tumboni. Akavikusanya vile, akambia naenda nimwagie Muhammad. Akaja na wafuasi wake, wakaambia ndo ule, nenda, sisi tunabaki hapa. Jamaa kenda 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 mpaka mbele ya mtume, tena mtume yuko kwenye sijida, fika hapa akasimama nawe, wakamwona jamaa amesimama, waka jamaa amesimama, akarudi nawe kama mwenye kukimbia. Sasa yeye bwana, kumbe ukomoka kiasi hicho? Akamwambia acheni mweyesha. Nilipotaka kusogea pale, niliona ngamia ya naume inatoka mbele yangu, inafungua kinywa, panatoka moto. Nataka kwa mjanja, nataka nisogee pale afu ingenivamia. Osha kwa ngamia iko na moto. Mnaona vitu kaviona, lakini roho yake haikulainika. Omar kusikia tu, roho yake ikafanyaje? Ikalainika. Ndio tunaambiwa hapa, yudhillu bihi kathira wayahdi bihi kathira, lakini wama yudhillu bihi illa alfasiqina, hawapotei isipokuwa watu mafasik. Kwa hivyo Allah hana lawama, ndugu zangu. Haya ndiyo ambayo tulikuwa tumeandaa katika siku yetu hii ya leo. Tutaendelea darasa letu insha Allah kama kawaida بمشيئة الله تبارك وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.